Ili awe mshindi wa shindano wa mjasiriamali bora wa mwaka, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante. Hello, habari. Kwa majina naitwa Omari. Ni mwanafunzi naitwa Omari. Najishughulisha na ujasiriamali wa kutengeneza sabuni. Haya mafunzo nimejifunza kupitia kwa Mwalimu Salanga wa Sunrise Ujasiriamali. Napatikana Arusha. Na kwa kila bei ya sabuni ninayouza, ninauza ni shilingi 2000. Kwa jumla 1500 kama mtu akichukua sabuni nyingi. Asanteni.